Sawa kaka. Na ndio maana kaka, sijaamua kufanya maamuzi kabla sijaja kwako. Ndio. Kwa sababu wewe ni kakaangu na mara nyingi sana umekuwa msaada wa kunishauri mimi. Pale ninapokutana gumu, ninapokuja kwako unanishauri kaka. Ndio. Ila kaka, kusema kweli, juzi nilivyokukuta kaka, sijafurahia sana kaka. Kwa sababu yani kaka, nakutegemea kwa kama vile msaada kuweza kunisaidia mimi kaka. Kukuta umelewa vile kaka. Sasa je, kama kesho tena nikija tena kukuta umelewa vile kaka, utanisaidia si kitu gani kakaangu? Basi ninachokuomba sasa kitu kimoja. Hebu pombe kaka basi ipunguze pia. Kwa sababu nakutegemea blaza. Na ndio maana kaka nimeshindwa kuchukua maamuzi yoyote mpaka nifike kwako. Sawa. Kwa kaka nakutegemea kwa kiasi kikubwa sana kaka. Uko sahihi mdogo wangu. Ila sasa unisamee, maana yule mwanamke alikuwa amenichanganya sana. Maana ndani huko yani kila kukicha yani yule mwanamke ni drama tupu. Kila kukicha yani mara hili mara lile. Sasa hapa ulivyonikuta siku ile mwenzio nilikuta TV hamna. Mwanamke alisha sijui alichukua, namuuliza ananiambia sijui kausha damu alikuja walibeba. Wewe acha tu kaka. Mdogo wangu. Acha tu. Pole sana kaka. Katika vitu ambavyo hatari, katika vitu ambavyo hatari si duniani. Kama vile mikopo ya kausha damu. Wewe acha tu. Kausha damu kaka. Mwanamke alikuwa amekopa hajaniambia sasa. Hajasema chochote. Mimi sielewi kinachoendelea. Mara unakuta hiki kimefungua, mara hiki hamna, nikimuuliza ngoja tu. Sasa juzi ile unanikuta nimelewa vile, nilikuta TV hamna ndani. Ndio maana ulivyotoka tu ulipofika unapiga hodi nikajua ni mke wangu umerudi, ndio maana nikakuuliza TV yangu iko wapi? Sasa mimi nilishangaa kaka. Kwanza tu umelewa. Unasema mke wangu. Nisamehe sana. Sasa kikubwa ni kwamba ni hivi. Hebu jaribu kukaa na shemegi chini. Mikopo ya kuosha damu ni hatari. Nimemfukuza hapa kaondoka mpaka arudi na TV. Kama arudi hapa kwa nyumba aione kituo cha polisi. Kaka, mbona mimi nakutegemea kaka? Amefanya vibaya. Sawa blaza. Yule ni shemegi, afu yule ni madamu. Wewe bwana hujaoa. Oa nawe uone. Sawa ndio kaka. Nikwambie kitu kimoja kaka. Mbona mimi ninapopata na shida nakuja kwako unishauri ndipo nifanye. Hivyo basi kwa vile shemegi shafanya hivyo, unkikuja na mimi hata kwangu, bwana mdogo wangu kuna jambo limetokea hivi na hivi. Ili na mimi nikupe ushauri kaka. Sasa ni mtoto hakika kaka, unavyomfukuza aondoke kaka. Unakuwa bado hujatibu tatizo. Ila tu kikubwa ni kwamba point ni moja blaza. Kausha damu ni kitu ambacho yani hakitaki ile sikiufupi. Ila sasa nitakachofanya, hebu shemegi akirudi, jaribu kaa naye chini. Unaelewa? Hebu kaa naye chini niamalize. Ila lakini itakuwa tayari ni darasa. Hii ni elimu. Umeona? Hata urudia. Ndoto yangu ilianza chini, wengi walinicheka. Wakasema ndoto zangu hazitafika. Lakini moyo wangu haukukata tamaa. Kila hatua mbele ni mwanzo wa safari mpya. Usiku nalala nikiota kesho njema. Japo njia ngumu bado ninasimama. Machozi yamenifundisha kuwa imara. Nami nipo siku nitafika mbali sana. Ndoto yangu nishakwambia usifike hapa kwangu, sikanyage kuanzia leo. Ni kitu gani sijakupa? Hivi shu ingekuwa wewe ungechukuliaje? Kila kitu nakupa. Leo hii unaniona mimi mjinga. Sikutaki, kuanzia leo toka. Wala njoo leo kuja nayo. Na mimi ugeuke uifuate, urudi nayo. Kuanzia leo sikutaki, toka sasa hivi. Mpenzi wangu naomba nisamee. Najua nimekosea, nimekuchiti na rafiki yako. Nakubali kuwa mimi ni mkosefu. Kwa kuwa nimekosea. Naomba nisamee. Usinitoe shiti hivyo.
Unajilizaliza nini? Chakwambia sikutaki. Kwa nini nipigia magoti? Kwani mimi Mungu wako? Chakwambia sikutaki. Ondoka, sikutaki. Au nielewi? Sema mara ngapi? Kitu gani sikupi? Shasema ondoka. Niachie. Kuna demu mwanangu nimekutana naye pale mwanangu pale kiwanjani kwa hivi. Pisi imeenda mwanangu, pisi imeenda shule mwanangu, sio poa. Uongo wewe. Anakuambiaje? Sio poa mwanangu. Pisi imeenda kwanza. Imeenda shule mwanangu. Sina shemeji yako. Wewe acha bwana. Wewe. Mimi demu hapa wote mwanangu mimi shapi. Hivi ambacho uamini kaka. Au kuna demu gani ambayo sikipiki? Bahati yako tu sina simu kubwa. Sawa. Nilikuwa na tamu kwa piga mapicha mademu wote uwaone. Unaelewa Kwanza una nini? Nguo yenyewe ya buku mbili. Unaona hii kitu mwanangu? Mademu ndo anazipata sasa. Sawa. Chumba kiona nimevaa kodi kama hii hapa mwanangu, anatulia. Na cheni ya buku mbili mwanangu ndo nini sasa? Cheni ya buku mbili. Simu yenyewe kwanza mbona? Simu ya mkopo hii. Simu ya mkopo hizi mwanangu. Sio kila mtu unayemwona ana simu unasema ya mkopo, huo uongo kaka. Alafu kila demu nitakayekwambia unaniambia umepita naye. Vipi bro? Dakika mwisho narusha. Sema mwanangu wewe uelewe. Mwanangu kila demu ambaye naomba namba. Sawa, nikikohoa tu. Mtoto namba hii hapa. Wewe nikimwambia nini? Mtoto huyu hapa. Hivi mtoto kakubali. Shida anaangalia hata rangi. Kwa mwanangu mimi naitwa Zungu kwanza. Chumba wenyewe lazima waamini. Unanielewa? Bwana umemuona mwanangu Mkubwile yule pale. Mwenyewe afike sasa. Unanielewa? Tulia mwanangu, wewe unakutaka kila demu nikikuunganishia unaniambia si nimepiga. Subiri sasa. Subiri mwanangu. Vipi debate? Baridi, mimi naweka simu. Unaweka nini? Utachukua chochote unachotaka wewe mwanangu. Au sio? Baridi, tulia afike mwanangu, wewe unakwambiaga kila demu mwanangu, wewe unaniambia ukichapa. Tulia afike sasa. Sasa mwanangu. Kama hivyo yani. Au sio? So, taratibu sasa. Taratibu sasa mwanangu. Vipi? Anapokuambia. Ngoja kwanza nisongee sana mpapaga nyingi. Shida nini? Shida mwanangu, tunakujua wewe mnoko. Kuna demu mwanangu nimemshuhudia kwa macho yangu mawili. Anafanyaje? Tunaanza kwanza kwenda kwenye picha, sio kwa mabaya, si nini. Tulia. Nini kwa nasikia? Hapa tuko tunachana sawa. Dogo wewe, dogo mwambie. Tulia. Kwa tunachana Zungu anasema eti hapa mtaani ana demu, eti ana demu. Wewe, mademu gani uliona? Mimi mtaa mzima najua kila kitu. Nimekwambia. Wewe una demu mshikaji wangu. Usibebe vitu ambavyo hujui. Nimekwambia kaka. Au sio? Lete kitu. Sasa una demu mshikaji wangu. Au sio? Lete hicho kitu. Kwa nisikie. Ngoja kwanza. Nakwambiaje? Aliambia kila demu namuelekeza hapa ananiambia usizibe riziki za wenzio.
Shamsa. Ndoto yangu ilianza chini, wengi walinicheka. Kama unavyojua yote ni kwa sababu ya kutafuta mkate. Lakini pole, nimesikia ulipata msiba wa mama. Shamsa, kiukweli ni kwamba ni hivyo kweli mama. Nimepitia maumivu na changamoto nyingi, lakini imani imenifanya niendelee. Nashukuru Mungu, moyo sasa hivi tayari ulishapoa. Amna, pole tu jamani. Hiyo ni mipango ya Mungu. Ni kweli Shamsa, unachozungumzia nishapoa. Unaona mpaka sasa hivi nawajibika kwenye majukumu kama ya kazi bana. Pole sana. Asante. Twende ukapate hata chai ili mwili uwe na nguvu. Shamsa huyo, nitashukuru, maana itakuwa ni kama vile neema kwa siku ya leo kwangu. Ndoto yangu ilianza chini, wengi walinicheka, wakasema ndoto zangu hazitafika, lakini moyo wangu Samani, naomba niongee nawe basi japo hata mara moja. Hivi unavyojangani wa hali yangu kabisa. Lakini shoga yangu, si ungemsikiliza mkaka wa watu kwanza mwana? Achana naye. Acha tu mimi nikusaidie. Ilianza chini, wengi walinicheka, wakasema ndoto zangu hazitafika. Jamani pole. Kwa majukumu yangu ya kazi. Pole sana. Okay, sawa basi. Haina shida. Hapa sasa na amani moyoni mwangu, maana bila shaka mambo. Twende ufanye chai, twende. Usiku nalala nikiota kesho njema, japo njia ngumu bado ninasimama. Machozi yamenifundisha kuwa imara, nami nipo siku nitafika mbali sana. Ndoto yangu sitaiacha kamwe, ndoto yangu ndiyo nguvu ya moyo, ndoto yangu hata nikikwama leo, kesho nitang'aa, nitafikia kilele. Nimepitia maumivu na changamoto nyingi, lakini imani imenifanya niendelee. Kila ninapoanguka nainuka tena, kwa sababu ndoto yangu ndiyo maisha yangu. Nawaambia wote msikate tamaa, kila mtu ana siku yake ya kushinda. Endelea kupambana bila kuogopa, mafanikio kuja kwa mwenye subira. Ndoto yangu sitaiacha kamwe, ndoto yangu ndiyo nguvu ya moyo, ndoto yangu itanifikisha mbali. Leo ni mapambano, kesho ni ushindi. Ini hadithi ya kila anayepambana. Usiache kuamini.
unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Mganga, nimekuja nina shida. Mganga tupoke. Wakulu watakueleza shida yako. Usiwe na wasiwasi. Shika kwanza uongee na wakulu, alafu baadaye nikupe vipande vyako. Kamata vizuri wewe. Mganga tupoke. Sema shida yako. Nina mimba na wanaume wote wamenikimbia. Na sijui ni mimba ya nani. Kwa hiyo nataka kujua hii mimba ni ya nani, na huyo mwanaume nataka arudi kwangu. Awe wangu mimi peke yangu. Nakwenda kwa mganga. Wakulu wamesikia shida zako. Upo vizuri kwenye kujielezea, lakini kudanga tu. Hujui mwenye mimba. Hebu leta, usije ukaleta mkosi hapa kilingeni. Nikipata matatizo. Siku uliolala na Masai ndo siku ambayo umepata mikosi. Mikosi ilijaa. Hivyo sasa tutakusaidia, lakini tunakupa onyo. Uache kudanga. Uache kuperuzi na kulike na kucomment pia. Endapo ukinisaidia, nitaacha kila kitu, yani nitabaki na mwanaume mmoja. Naomba mganga nisaidie sana. Maana kutembea na wanaume wengi hakuna kinachonifaidisha. Sasa basi, umeahidi wewe mwenyewe mbele ya mizimu, siku ukija kutembea na mwanaume tofauti na yule ambaye umeomba nikusaidie arudi, utapata adhabu kali sana. Mizimu itachukua kizazi. Zingatia hilo.
Sawa mganga. Tupoke. Uishi milele. Uishi milele Tupoke. Ndoto yangu ilianza chini, wengi walinicheka, wakasema ndoto zangu hazitafika, lakini moyo wangu haukukata tamaa. Kila hatua mbele ni mwanzo wa safari mpya. Usiku nalala nikiota kesho njema.